Alimba neza sana makofi kwake sasa makofi sasa ikimamba sana wa Peruru abarikiwe na nani na Yesu eh? Amen. Ah okay. Huyu anaitwa Sabas. Huyu anaitwa Sabas. Naye ameokoka. Na wengine na kijijwe. Anafanya kazi za Mungu Bujumbura. Akora kazi kimana li Bujumbura. Makofi kwa Yesu. Amashiko Yesu. Nipo mtambulisha dada yetu Françoise. Watu waamuze nangaha Françoise. Vijana wengi wamesema wanaweza kumuoa. Abenshi bavuze yuko womurongora. Na huyu hajaoa. Nunu nararongora n'umusore. Tunataka madada sasa ambao wameokoka wapandike mkono. Kinyo yabigeme bakijijwa tuseme wako heju. Afa chague mmoja. Bila torumwe. Hari nyuma. Nimeshaona. Hallelujah. Aya. Hai. Haleluya. Amen. Bila joshe. Tuandanye. Abashakaga tuandanye maboko hejuru. DJ. Tende. Kwa mabanda. Haleluya. Amina. Tutarashia mino ndiri mbigira kabiri. Mugiro muri kumwe ngo nitwidoga. Sasa ndashaka kuona umuntu wese ahangari. Katamba. Ndashaka kuona umuntu wese arikata. Umenga murakanye. Eh. Abanyuma banda reka gukanya. Shushe. Hallelujah. Music. Haleluya. Amen. Kwa mazani mingu ishushe. Sata kumaona abasore ningumi muriko muratamba. Mutambiri mana. Shigikira. Muriko muratufa sabutazi ni mana. Amen. Haleluya. Amen.